tunasema kwamba sisi tuko tayari kufanyia wananchi kazi. Na tungependa sana na naomba wafanye kazi wote wa serikali wafanye bidii watumikie wananchi na wafanye kwa njia ile inatakikana kwa sababu tunataka usawa, tunataka kazi isukumwe kwa njia ile inafaa ili nchi yetu iendelee kwa njia ile inayofaa kwa sababu nchi hii tunataka tuibadilishe, tunataka maendeleo ikuje haraka na iweze kuendelea pahali tu na mpaka wafanyakazi wa serikali na watumishi wa serikali wanahudumia wananchi kwa njia ya sawa. Ya pili ni kwamba sisi wote tuko chini ya raia. Wadosi wetu ni raia. Matakwa yao ni kazi yetu, ni jukumu letu. Na tunasema tukienda mbele tunataka watumishi wa serikali wawe watu wa kutegemea. Wawe watu wale wanakuwa kielelezo mzuri kwa watu wengine. Ili ukipatiwa kazi kama mtumishi wa serikali unafanya kwa njia ile hata mwenye anaishi area hiyo atafurahia vile wanalilan watu wa Homa Bay wanasema. Tunataka kazi ya serikali ionekane ya kwamba imefanywa kwa njia mzuri. Mambo ya ufisadi hatutaki. Mambo ya ukora hatutaki. Mambo ya watu kutokuja kazini kwa saa za masaa zile zinatakikana ikome. Mambo ya ulevi tuachane nayo. Alafu tu focus kwa kazi ya wananchi na tuwatumikie kwa njia mzuri. I want to say that as head of public service we are going to lead a public service that are servants of the people, that are going to serve the people in every way, in whatever form, to ensure that the government agenda and the development of this country is moved to the second level. And every other day we need to be lead by example. And we are not going to allow anybody who will mess up the program of government. We will not allow anybody who wants